maeneo yote yaliyotengwa kwa matumizi ya umma yanakuwa chini ya halmashauri ya kijiji kupitia mikutano mikuu ya kijiji. Kwa hiyo ili kuepusha zile sintofahamu za hapa na pale, naomba kila mmoja tu afuate utaratibu. Yaani isijekuwa mtu mmoja anajiona yeye anaweza kuwa na influence kuliko watu wengine kwenye halmashauri ya kijiji. Lakini pia maamuzi yote yanayofanyika kuhusiana na maeneo ya umma natakiwa apitie mchakato wa kupitishwa kwenye mikutano mikuu ya kijiji ili wananchi wote walizike. Kama vile ambavyo mchakato ulifanyika mara ya kwanza kuwapata watu wa kuingia humu, kwa hata wale wanaoongezeka tunapendekeza pia wapitie mchakato ule ule kama ilivyosema mkuu. Asante. Sababu mengine tayari ameshaongea mwenzangu afisa ardhi. Mimi napenda kusisitiza kwenye swala la mkataba ambao mtaingia, si ndio? Ndio. Kwa hiyo kwenye mkataba ambao mtaingia, mimi napenda mzingatie wajibu wenu ulioainishwa, isitokee tukaja tukawa na shida baadaye. Kwa hiyo ninawaomba tu mkaupitie vizuri kabla ya kusaini. Ukiona kwamba kilichoandikwa hakiendani na wewe, mimi ninashauri uache kusaini. Lakini ukiona kama yaliyoandikwa unaweza kuyatekeleza, basi tuendelee na utaratibu. Mimi yangu ni hayo. Yameongelewa mengi mazuri, sitaki kuyavuruga. Nataka kusisitiza mambo mawili tu. Moja ni kuhusiana na hizi ng'ombe. Ng'ombe hizi zimekamatwa, hazina hatia. Mwenye hatia anafahamika, na nafikiri maelekezo yameshatoka kwa afande OCD ya kwamba take charge. Take charge pamoja na kuhakikisha hizi ng'ombe zinabaki kwa salama mpaka atakapokabidhiwa mwenyewe. Hilo ni moja. Pili, yametajwa maeneo makubwa kwamba ni maekari na maekari, lakini yana ukomo. Kwa hiyo tuzingatie carrying capacity, uwezo wa kubeba ile eneo, la sivyo itakuwa jangwa. Kwa hiyo pamoja na yote yaliyozungumzwa na uhuru, utaratibu wote ufuatwe, lakini kuzingatia uoto wa asili. Haya ni majani yanaisha. Kwa hiyo ni hilo tu. Asante.